Andu akirinyaga we. Geithi acio ngimwamukira geithi cia Muranga. Ndimwendete rigiji. Oyaha. Neja baito. Leo nimwiguite ati nikurabangwo uria kuingatwo. Inyo nimwitikirite athi aingatwo ni mundu. Murenda kwira mbunge itu atia. Mariganirwo ni kuingatwo. Niedi kwenda jaria maundu maingi. No ndimwire Muranga yothe ina rigi. Ina rigi. Na njoe kanyagaka. Jaririe mutongoria witu wa bururi. Demwira, your excellency, the president of the Republic of Kenya. The people of the mountain voted for you and Rigiji as your deputy president. Please, your excellency, we know you have the ability to stop the upcoming impeachment. We know that if you talk to members of parliament, wataachana na hayo maneno. Mheshimiwa Rais, na kuomba tafadhali, uombe ufanye public participation. Uite maaskofu wale ambao walikuwa wanakuombea wewe na Rigiji. Uulize maaskofu wetu wa makanisa yetu yote kama wanataka Rigiji afukuzwe. Vile watakuambia, your excellency, usikilize. Pili, your excellency, ukioa bibi wa mwanzo, hata ukipata bibi wa pili, tafadhali usifukuze yule wa kwanza. Tafadhali, your excellency, tunakuomba sana, bibi yako wa kwanza ni